Richard, wewe unaaga mashindano leo. Safi sana. Hii ni Dume Challenge. Hiki ni kipindi chenye mikiki mikiki ambacho hakijawahi tokea katika ardhi ya Tanzania. Mashujaa 12 watakutana uso kwa uso na hofu na changamoto mbalimbali ambazo hawajawahi kukumbana nazo katika maisha yao. Washiriki 12 watapambana kwa wiki 12 kuwania tuzo ya Dume Challenge na kitita cha shilingi milioni 20. Wanaume 12, wiki 12, mshindi mmoja wa shilingi bilioni 20. Mpambano umeanza. Habari Tanzania, karibu kwenye kipindi chetu cha Dume Challenge. Kipindi cha kusisimua chenye kumtafuta mwanaume wa dume. Kinaletwa kwenu na kondom ya dume. Jina langu ni Vanessa Mdee. Hiki ni kipindi chenye changamoto nyingi kwa washindani wake kuliko chochote ukijuacho. Kipindi hichi kinawashindanisha wanaume 12 wa Kitanzania. Tunamtafuta katika michuano tofauti mwanaume mwenye sifa kuu zifuatazo: uwajibikaji, ushirikiano, uhalisi, uwezo wa kustahimili katika mazingira tofauti, uongozi, ujasiri na heshima. Mshindi wa kipindi hichi ataondoka na donge nono la milioni 20 za Kitanzania na taji la Dume Challenge. Wiki iliyopita walikuwepo wanaume 11, wamebaki wanaume 10. Yajayo kwenye kipindi cha leo. Wiki hii ni wiki ya maji na vumbi. Kwa mara nyingine tena washiriki watapambana na hofu yao kubwa ya maji, na safari hii itakuwa ndani ya bahari ya Hindi wakishindana kuendesha mitumbwi. Wahenga walisema shukrani ya punda ni mateke. Washiriki watafanya uchunguzi juu ya usemi huu pale watakapoonyesha umahiri wao wa kuendesha punda kwa kasi huku wakibeba mizigo. Vumbi litaendelea kutimka kwa staili ya jangwa la Sahara washiriki watakapopanda ngamia na kutakiwa kulenga shabaha huku ngamia huyo akiwa kwenye mwendo. Na kama kawaida, washiriki 3 wenye maksi za chini wataenda kuonana na majaji na mmoja wao kuaga mashindano. Habari za leo akina kaka. Karibuni kwenye shindano letu la Dume Challenge. Leo tupo na mmoja wapo wa majaji, Bi Carola Kinasha. Carola karibu. Carola, tunatafuta nini katika shindano la leo? Tunataka kuona leo ujasiri wa watu katika kuweza kufanya hivi, na tunataka pia kuona kidogo nguvu ya mili kwa sababu hii pamoja na kwamba itabidi watumie akili pia, lakini na nguvu ya misuli pia inahitajika. Kwa hiyo leo ni kama mchanganyiko wa vitu hivi. Sawa. Tungependa kuwashukuru Kipepeo Beach and Village kwa vifaa vyote tutakavyovitumia siku ya leo pamoja na ukarimu wao kwa ujumla. Neema, naomba sheria za mchezo. Sheria za shindano la wafalme wa mitumbwi. Hili ni shindano la timu za watu wawili. Timu zote 5 zitashindana kwa wakati mmoja. Timu zitashindana kuongoza mitumbwi yao baharini kufuata njia maalum iliyopangwa na kisha kurudi nchi kavu. Mshindani mmoja katika kila timu atashuka na kukimbia kuzunguka bendera. Timu zitaingia tena baharini na kushindana kufuata njia maalum na kisha kurudi tena nchi kavu kwa mara ya pili. Mshiriki wa pili katika timu atashuka na kukimbia kunyakua bendera iliyowekwa ufukweni. Timu itakayopeperusha bendera ndiyo itakuwa imeshinda. Mnajua kuogelea wote? Baadhi. Mimi naogopa maji mengi ya baharini, naogopa kweli. Sasa tuchague timu zetu. Washiriki 5 walioshiriki katika mpambano wa duara la moto ambao ni Walter, Chamchu, Sanjit, Kasmir na Musa walitakiwa kuchagua mshiriki mmoja kuunda timu za watu wawili. Timu namba 1, Walter Mgunje. Timu namba 2, Chanchu na Henry. Timu namba 3, Kasmir na David. Timu namba 4, Samjit, Isaac. Timu namba 5, Musa akiwa na Chava. Timu zote zimepewa dakika 2 kupanga mbinu zao. Kipenga kinapuliza vijana unaelekea kwenye usawa wa bahari. Chava ni wa kwanza kuingia kwenye maji. Na hasira sana. Mawimbi yanawakinza vijana. Chava bado hajaweza kupanda kwenye mtumbwi japo kutangulia kuingia kwenye bahari. Mgunja anapotea bwana, anaelekea sijui wapi. Isaac na Samjet wako mstari wa mbele. Henry hayuko mbali sana, yuko na Chanchu. Isaac anakufikia kwenye maji la hapo chini ya maji, sijui kama atakuwa ameweza kukaa sawa wale bwana. Timu ndio zinazunguka jahazi ili kwenda kutafuta ufuko. Isaac na bwana Samjit wanajitahidi kujaribu kurudia nafasi yao ambayo walikuwa nayo awali. David na Kasmini wako mstari wa mbele kabisa wanatafuta ufuko. Henry hayuko mbali sana na Chanchu, lakini hawa ndio wameshika mkia, wanapata tabu kuongoza huu mtoni. David na Kasmini wanaanguka kwenye usawa ufuko wa bahari, lakini wanaweka mtumbwi sawa na kujaribu kukokota mguu huo kwenye ufuko wa bahari. David badala ya kushuka ameamua kubaki kwenye mtumbwi. Samjit ana overtake pala na anawapita bwana Kasmini na David. Sasa hapa naona imekuwa ni mbio sasa za ufukweni. Bwana Samjit anashindana, bwana Kasmini wanatafuta kuzunguka bendera. Wamezunguka bendera na bwana Samjit iko mbele ya bwana Kasmini. Hili hatukulitarajia kabisa. Chanchu yuko nyuma kabisa. Jitahidi bwana Chanchu, jitahidi bwana. Mimi napata tabu kuingia kwenye mtumbwi. Ameweza vilivyo, anamsubiri bwana Chanchu. Hawa wako mwisho kabisa. Bwana Samjit na Isaac wako mstari wa mbele sasa, wako karibu kuzunguka jahazi. Samjit na Isaac mstari wa mbele kabisa ndio wanazunguka jahazi sasa. Musa ike 50 cent anagonga jahazi pale. Lakini anaweza kukaa sawa. Henry na Chanchu hawako mbali sana. Samjit na Isaac wako mstari wa mbele, wanakimbiza kwa kweli. Isaac anaonyesha jitihada ya hali ya juu sana, anatafuta usawa wa ufukwe. Usawa wa ufukwe na maufikia, na bwana Isaac anashuka pale kwa mbio, huku akiachapa maji akiruka, anatafuta bendera sasa. Anakimbia kwa kasi ya hali ya juu sana. Anaangalia nyuma kuangalia kama kuna mpinzani anakuja, hamna anayekuja. Anatoa bendera. Isaac anaonyesha kwamba ameshikilia ushindi kwa ajili ya timu yake. Hongera bwana Isaac, hongera sana bwana Isaac. Ilikuwa ni changamoto gumu sana jinsi ya kupiga kasia, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumia nguvu, kinahitaji pia kuelewa mazingira yale, kwa sababu kuna kupinduka, kuna kufanya kupata ajali ya kupigwa na miko. Mimi niliona kama ni kitu serious kabisa, changamoto ambayo iko mbele yangu. Wanaume! Kasmin, nasikia leo ni siku yako ya kuzaliwa. Umeonaje shindano hili? Shindano lilikuwa zuri. Kama unaona mwanzoni tulijitahidi kuja, tulikuwa wa kwanza. Salimu akanyang'anya tonge hapa kidogo, pumzi likata. Lakini nilikuwa naamini leo na wabiti wote kila mbaya. Basi labda utaweza kuonyesha katika zile shindano zinazofuata siku ya leo. Happy birthday. Thank you. Haya kwa washindi wetu. Salim na Isaac. Mmeonaje mchezo huu? Ni kwangu safi kwa sababu nimeshinda leo. Na kuona unatabasamu kweli. Sana. Sababu unajua wiki iliyopita ilikuwa ndio wiki mbaya. Ndio. Nikasema ngoja nibadilishe basi wiki zitakazofuata zote ziwe nzuri. Ndio. Kwa niko na basi ngoja nianze na hii ili kwenye kumchagua Isaac ulikuwa unajua hichi kitu kwamba labda nikishirikiana na Isaac tutaweza kushinda. Kwa sababu nimeshaona katika mashindano yaliyopita alikuwa anafanya vizuri. Ndio. Umeona? Kwa hiyo nikasema kwamba ni kwa sasa hivi huyu mtu ndo atanifaa hapa kwenye maji. Sababu si unajua damu yake bado changa kidogo kwa kwenye maji na kunitaje. Kweli kabisa. Isaac, wewe na Samjet siku hii leo mmesalimika. Hamtaenda kukutana na jopo la majaji. Asante sana. Na mnaweza kupumzika, kurudi kambini au mnaweza mkakaa mkaendelea kuangalia michezo ya ambayo itafuata. Nafikiri tutakaa tujifunze zaidi. Ndio. Ni vema. Hongereni sana. Asante sana. Ndugu mtazamaji, tutapumzika kidogo lakini tutarejea ambapo tutakuwa katika mazingira tofauti, sema ambapo kuna wanyama wa pori. Usiondoke. Swali la wiki. Je, ni nani ana jukumu la kuamua kwamba kondo mitumike wakati wa kujamiana? A, wewe mwenyewe. B, rafiki zako. C, mwenzi wako. D, daktari wako. Ndugu mtazamaji, najua unajiuliza hapa tulipo ni wapi. Tuko Darzu iliyopo Gigamboni, Dar es Salaam. Darzu wanafanya kazi muhimu na nzuri ya kuhifadhi mali asili ya nchi yetu na kuendeleza utalii. Karibuni. Naona mnatabasamu. Aswa Salim. Salim na Isaac, mmeshasalimika. Mnaruhusiwa kutembelea Darzu, safisha macho. Naomba mkaendelee. Karibuni Darzu. Najisikia? Kopoa. Neema, naomba sheria za mchezo. Sheria za shindano la shukrani ya punda. Kutakuwa na timu za watu wawili. Kila timu itapewa punda anayokokota mkokoteni. Timu zitashindana moja baada ya nyingine kuzunguka uwanja uliotengwa. Kila timu inatakiwa kukusanya maboksi yaliyowekwa kwenye sehemu maalum. Kwa kila boksi ambalo halikusanywi, sekunde 5 zitaongezwa kwenye muda wa timu hiyo. Timu itakayovuka mstari wa kumaliza ndani ya muda mfupi ndiyo timu itakayokuwa imeshinda. Ni marufuku kuwakatili kwa punda. Kitenga kinafulizwa. Hii ndio timu ya kwanza. Ambayo ndani yake ina mgunje na water. Mgunje ndio kazi yake kubeba maboksi na kuyaweka kwenye mkokoteni. Wakati water yeye atakuwa ndiye anamwendesha yule punda. Mgunje anamuhimiza sana water bwana, hakikisha kwamba punda yeye anakwenda kasi. Anapembeleza kweli kweli bwana wote pale mkono. Anakimbia mabox pale, amejiachia pale kama vile alikuwa ameshika kwenye daladala kama konda vile. La bwana Mgunje ameangusha maboksi pale. Watazamaji, pale ambapo mchezaji anaangusha maboksi anatakiwa yaokote na airudishe kwenye mkokoteni, maana akiacha anapoteza point. Ambayo maana yake katika muda wa mwisho wataongezewa muda. Dhumuni ni kumaliza huu mzunguko kwa muda mchache uwezekanavyo. Kwa hivyo hawataki kuongezewa muda kwa gharama yoyote ile. Punda wewe anaonyesha kupunguza mwendo. Walter hili swala linamchanganya kabisa, anampembeleza kwa kweli. Hapo mfugaji. Kasi ya punda inaonekana kuchanganya. Zoezi la kubeba maboksi hapo litakuwa mtihani kidogo. Boksi matatu hayo. Pale kuna boksi manne yamebaki. Aweza kaweka mtu la boss mmoja limeanguka pale sika mamilioni. Punda anakwenda kwa kasi ambayo anaitaka yeye. Walter anataka punda akimbie zaidi. Namchanganya na sukuma kwa mikono. Hii sio kama kumsukuma mlevi. Dakika za majeruhi ni dakika 4 na sekunde 31, 33, 34, 35, 36, 37. Dakika 4 na sekunde 37, mgunje na Walter. Penga kinapulizwa. Hii ndio timu ya pili ambayo ina Henry na Tanchu. Henry akiwa kwenye uskani ambapo yeye anakuwa anajitahidi kumshikilia huyo punda aende kwa kasi ambayo anaitaka yeye. Tanchu kazi yake hapa itakuwa ni kubeba maboksi. Pengine Henry angefanya kazi ya kubeba maboksi yeye, maana Henry yeye ana mbio kweli kweli huyu bwana. Huyo ndio basketballer au aka baller. Ila mbinu yao hawa mabwana nafikiri inaweza kafana, maana Henry anaonekana pia kumudu punda vizuri kabisa. Hawa mabwana hawasubiri kufikia yale maboksi ili yule mbeba maboksi kushuka na kuyafuata. Wao wanachokifanya ni kwamba wakikaribia yule mbeba maboksi anashuka na kuyakimbilia, ana overtake yule punda na kwenda kuchukua yale maboksi. Hapa mikasoro ambayo mimi naiona ni kwamba huyu bwana hana uwezo wa kubeba maboksi mengi, lakini hebu tuone kama kasi yake itafaa. Timu iliyopita iliweza kufanya zoezi katika dakika 4 na sekunde 37. Hawa wamefanya round ya kwanza katika dakika 1 na sekunde 33. Hatujui kama hawa wataweza kuwashinda waliopita. Kasi yao inakwenda vizuri kabisa. Tanchu hajaangusha boksi hata moja mpaka sasa hivi. Henry anamsaidia mwenzake kupanga maboksi. Hii inaonyesha ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Mimi hili jambo linanifurahisha sana kusema kweli. Henry kasimamia kwa mguu mmoja. Hii inaonyesha jinsi alivyokamia ile zoezi. Na wamemaliza katika dakika 2 na sekunde 33, Henry na Chanchu. Hongera sana. Kipenga kinapulizwa. Hii ndio timu ya tatu ambayo ina bwana Musa aka 50 Cent na bwana Chave kwenye punda. Musa leo atakuwa mbeba boxi, sio rapa tena, sio MC. Hawa na mtihani mkubwa sana kwa sababu max ambazo zimetangulizwa zimekuwa ni za hatari sana. Natakiwa washinde ile ya dakika 2 na sekunde 33. Chava anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kumchapa huyo punda kisawa sawa. Upangaji wa maboksi kwa kweli mimi unanitia wasiwasi kidogo, maana jinsi walivyopanga sijui kama wataweza kwenda nayo mbali hao. Awamu ya kwanza sasa ndio wanaimaliza. Dakika 3 na sekunde 14. Musa KK 50 Cent mpaka anailalia kama hama. Kimbia shuka. Kimbia nene. Nene kule kimbia. Sina hakika kama zoezi la kubeba maboksi au zoezi la kuendesha punda ndio mzigo lingine. Musa KK 50 Cent anaonyesha umahiri wa kubeba maboksi kwa kweli. Mpaka sasa hivi hawajaweza kuangusha boksi hata moja. Wanaelekea kwenye mstari wa kumaliza. La, wameangusha maboksi bwana. Wameangusha maboksi, wameweza kuzuia punda ili waweze kunyanyua haya maboksi. Sina hakika kama ingekuwa ni bora zaidi kumwachia punda aendelee na Bwana Musa akimbize yale maboksi ili kuwafikia. Ili swala kusimama limewapotezea muda kidogo. Hata hivyo hawako mbali na mstari wa kumaliza. Wamesimamisha punda na punda amesimama kiujumla. Muda unakwenda, ni dakika 5 na sekunde 12, sekunde 13, sekunde 14, sekunde 15, sekunde 17. Timu hii imekuja ndani ya dakika 5 na sekunde 18. Tua. Kipenga kinapulizwa lakini punda hajaondoka, amegoma. Punda amegoma. David anampelekea kamba kwa kweli, lakini punda anaonekana kutokwenda popote. Punda amegoma. Kweli shukrani ya punda ni mateke. Hatimaye punda amenyanyuka sasa, anaanza kuchapa mwendo. Narudia tena, hii ni timu ya 4. Punda amegoma tena. Punda amegoma tena. Punda huyu ana matatizo gani? Amenyanyuka tena, ameondoka tena. Hii ni timu ya 4 ambapo kuna David kwenye uskani hapo ambaye ndiye anamchapa huyu punda kisawa sawa na Kasmiri kwenye kazi ya kunyanyua maboksi. Mahusiano baina ya David na huyu punda yanatia mashaka kidogo. Hayo punda anasema, wewe bwana, kama unaamua kuniletea hizo mimi bwana nitakuwa nakugomea. Gani? Iki skuma hii. Atani wetu. Dakika 3 na sekunde 58 wanamaliza round ya kwanza na kuingia round ya pili. Endapo watazunguka kwa spidi hii, kwa kweli watamaliza zoezi zima ndani ya dakika 8 ambayo kwa kweli itakuwa ni mtihani kwao. Kumbuka kwamba yule ambaye atashinda zoezi hili atapata pointi ya kutoweza kuonana na majaji. Atapata pointi ya kukwepa kabisa kuonana na majaji, jambo ambalo litawasaidia sana mbeleni. Kasmiri anaonyesha umahiri wa kubeba maboksi bila kuyaangusha, wakati huo huo na kukimbiza toroli. Tatizo linakuja ni kwamba maboksi yale kwenye upangaji na kwa ni mtihani, mengine yanaonyesha kuanguka. Pamoja na maboksi kuanguka hapa ni tofauti sana na ile ya kwanza. Wamepata vikwazo vingi sana wa vijana. Maboksi yameanguka, punda amekuwa kigoma, lakini katika round ya pili wameweza kuzunguka ndani ya muda mfupi zaidi. Ni dakika 5 na sekunde 57, 59, dakika 6 na sekunde 1, 2, 3, 4, 5, dakika 6 na sekunde 5. David na Kasmiri. Timu ya Chanchu na Henry imeongoza kwa kukimbia na punda kwa muda mfupi zaidi wa dakika 2 na sekunde 33, ikifuatiwa na timu ya Walter na Mgunje iliyotumia dakika 4 na sekunde 37. Timu ya Musa na Chavel imeshika namba 3 kwa kutumia dakika 5 na sekunde 18. Walioshika mkia ni Kasmiri na David waliotumia dakika 6 na sekunde 5. Kumbe kingine kwamba tunapopiga tukiona yeye tunasikiliza kama anataka kutoka, mwisho kama tunamvuta hivi hatujiachii. Baadaye nilipogundua hiyo technique, kabla nikimpiga kamba nitampa kamba yule punda, then akaanza kukimbia mwenyewe. Plan yetu ilikuwa kwamba mtu mwingine atakuwa anakimbia chini kwa ajili ya kuokota mabox tu, lakini kitokea punda akakubali kukimbia kwa speed kubwa, tusihangaike sana na nini na mabox. Lakini sasa kwa bahati mbaya tulivyoanza kumuongoza punda aligoma kwenda pale, tumetoka penye tumepoteza sekunde kadhaa. Wanaume? Yeah. Wanaume? Yeah. Umechoka sawa. David na Kasmiri. Punda yenu alikuwa mkuria? Yule punda aligoma. Sasa nikaona mna mbinu nyingine, lazima nimwambie kiluga anachojua mimi kama ataenda. Nikabidi sasa nitumie, kwa sababu kuna lugha ambazo mimi nazifahamu, naweza kumhamasisha mnyama kidogo kukimbia. Ndio nikawa najaribu kumsisitiza kwamba twende tukimbie, twende. Nyangara. Totaya. Nyangara. Shukrani. Na Leo lazima mtu mmoja aondoke shindano. Unaona? Lakini kuna watu wamefanya vizuri kuliko wengine katika shindano hili na kutokana na muda wao mfupi watasalimika na kupumzika. Leo timu ya ushindi leo timu ya Chanchu na Henry. Hongereni, mmesalimika, mtaenda kukutana na jopo la majaji, mnaweza kupumzika. Kuna msemo unasema shukrani ya punda ni mateke. Leo timu yetu ya ushindi ina shukrani zote kwa punda ambao amewasaidia kushinda mchezo huu na kusalimika. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea na shindano letu la tatu la siku na la mwisho. Usiondoke.